anajua yuko anajua anawaangalia kunte kama voice over ama ongeeni semeni kitu kwa channel yangu yambla sema kitu na Santisya sema kitu Mkonyeri. Sasa shiku na Nyeri eh. Kujanga diko shiku. Nyeri. Yani tumefika Nyeri siku ya leo. Na hii mtaa mnaona hapa. Naitwa? Hii mtaa inaitwa Koroine. Mkoroine. Tambaya. Tambaya. Anatafuta eh Mkoroine Tambaya. Tambaya. Primary school. So. Hata ndio ile. Tambaya Boys High School. Tambaya ndio primary school. Pale chini mazee for the first time ever nimekanyaga huko Mtambaya Hey. Lakini kwenye kwa shosho kulikuja ni huko chini. Shosho. Unajua huko ndo tulikuwa tunacheza ni mimi na wewe. Mimi na vitenge. Na vitenge. Hey, by that I miss kwenda huko tena very very soon. Yes, msubscribe channel ya Adasichana Moyo. Hapo msikomenti. Ulitanga 10k. Guys, usikie huyu anaelekea sasa. Ako 13. Ako 15. Niko 13. Na sasa tena najua. Congratulations. My sister, thank you. You are going to be. Simni pay content. Simni omoshe. Why not? Who say same? Who say same? Watu kata. Santisya sisi tunashai kata hata sisi. Hakuna. Mimi roje ni ya content. Hata tulifanya content na wewe na huku ipost. Because I'm dealing with couples zenye zimeomoka zote mbili. Wewe ukidili na couple, tafuta wako pia wewe ukue couple. Ndio uomoke vizuri. Okay. Mimi zitafuta kuomoga, dafuta wa maisha. Maisha. Eh, tafuta wa kuomoga. Dafuta wa kuomoga, kwani ni good luck. Eh. Ngoma kiki hapana. Okay guys. Kwa tani exercise. Tumateremka mteremko. Bethe junimba luko ni waheshimiwa walikuwa na park. Na familia because watu ni wengi wenye wamekuja so sisi tunaenda. Sisi wenye si familia. Pale. Sisi vienyeji. Sisi vienyeji. Sababu pale pale ni park. Pale pale ni park. Kuna range, kuna Lexus. By the way. Wee hizo ze tuna discuss na wea hapo. Pale. Eo kuna magari nyingi. Ni parking tu. Ni parking tu ni vile. Oh my god. One ni mtu hata tuko tumeona. Tule tuka swim. One ni mtu. Aki I love Nyeri juu ya hiyo. Unakumbuka ile hippopotamus. Kwa huko. Ni huko. Kuna kaa kama pale hizi. Santisya anafuata. Niliona hao wasio na kaa kama wanyeri. Kuna kaa fiti. Kuna kaa hapo kuko na nini nzuri. One ni guys. Usiache hiyo point slide. Ni venye light. Santisya anasema ataliona hao wasio na kaa nyeri. Kulikuwa na kaa nini? Kwa nini ninyi unajifanya hoja sikia hiyo point na mimi? Nilikuwa na soda kwa mdomo nikicheka. Niliona hao watu wanakaa nyeri. Ati nyeri. Eh, kwa nini nyeri sisi tunakaanga? Unajua watu wengine tumezoea hippopotamus. Sasa venye waliona tu hippopotamus moja kijiji kizima cha Nyeri. Ni wao wamezoea kuona miraa. Ati miraa. Miraa ni Amiru. Eh, yani wamezoea kuona wamezoea kuona maovacado, wamezoea kuona tumbuzi, tumombe. Sasa wameona hippopotamus. Walija hapo. Najua waje kwenyu. Kwa nyuma ya hippopotamus. Na hiyo juu hata kunanga kitu hata kuna watu kuna maji kwenyu. Tu ya kuna kitu sasa wameona hippopotamus wazi. Unajua siku hizi kitu hii wajua wachawi waliacha kuroga wakakuwa waganga. So wamekuwa rainmakers. Kitu hii sasa hivi kunanyesha hata huku ndio kunyesha. So kuna difference between wachawi na waganga. Hiyo utanipatia siku moja hiyo hata tu kuna mchawi na kuna mganga. Tusimwage mtama. Mchoka mkono si mtu mmoja nishikie. Santisya kitu kipi? Lazima tu mtasema mtai kunishikia nyi wote. Wewe hiyo imetosha. Sinataka ikue content nzima. Ee nataka kuiweka ikiwa peke yake. Sasa beba msalaba wako. Mtu anabeba msalaba wake. Ushaienda aerobics wewe? Our Sunday ndo the gentlemen. We are dealing with. Mtu abebe msalaba wa? Na kwenda tufiki tuliweka gari wapi kwa nini? Gari zote ziko huku ndani kwa hii tambaya primary school. Tumechoka. Baba ni ujikakamue kakamu kakamu. Kilo moja. Hata hii haifiki kilo. Hii inafika kilo kwa. You know ladies are very petty. Hiyo time yote yenye nimeshikilia. Very petty. Serious. Ati tuko avivu. Wewe anza kwenda aerobics sasa. Sasa kuchoka ni kitu ya kukasirikia. Hadi ameshika hiyo, amesupport hiyo mkono na mkono mwingine. Utachoka zote mpaka utaanza kujichukua hivi. Utaanza kujichukulia hivi. Nataka nione kama naweza kufika kwenye gari kwa bado nikiwa na record. Onyesha watu magari mbali siku.
ndo zile huko saki kukata hiyo video ndo nisi edit ni kule ni mbali so una imagine kukuja hivyo vyote hadi ni beat hapo rudi saa ngapi unajua zile kilomita tumemaliza. Anyway guys, subscribe to my channel Road to, nimeanza kuingia kwa giza. Road to 15,000, no 20, I said 20k, I'm aiming for 20k. Yeah, and I love you so much. Tuko Nyeri, your vlogger here, everywhere. Bye guys. Peace.